Bye.
Yesu. Kila mmoja mabudu wa Yesu mchana tu wa leo, kila mmoja mabudu Bwana, patie utukufu na heshima, maana ni zake peke yake. Give God all the glory. Utukufu wa Bwana Mungu hatuwezi ukauguza hata kidogo. Tunampatia sifa na utukufu kwa matendo makubwa ambayo ameyatenda, si kwa nguvu wala kwa uwezo, ila ni kwa rehema zake, fadhili zake na upendo wake mwingi kwa maisha yetu. Maji Roho Mtakatifu anayetenda kazi, unampatia Bwana sifa na utukufu, maana ni zake, ni zake. Hatuwezi kuuguza utukufu wa Bwana Yesu. Tamrushia utukufu kwa kuponya magonjwa, kuokoa, kuokoa, kufungua, kuinua. Shetani ameshindwa, ni kwa sababu ya neema ya Kristo Yesu. Si kwamba tupo na uwezo mwingi, lakini kwa sababu ya neema ya Kristo juu ya maisha yetu, tuko na kila sababu ya kumpatia utukufu na heshima mchana wa leo wa tarehe 2 mwezi wa Mei mwaka 2021, Jumapili ya kwanza katika huu mwezi. Tunalibariki jina la Bwana, aliyeweka jina, tunatukuza ile jina, tunamwabudu Bwana yetu, tunamuinua juu ya pingu na nje, tunamuinua juu ya vinyao na sanamu, tunamuinua juu ya mateso ya kila aina, juu ya majaribu, tunamuinua juu ya magonjwa na hata maradhi, tunamuinua juu ya mapepo na majini, tunamuinua juu ya uchawi na wachawi wenyewe, tunamuinua juu ya waganga na uganga wao, tunamtukuza Baba wa mbinguni, muumba pingu na nje na vyote vilivyo ndani, astahilie kuabudiwa, astahilie kusujudiwa, astahilie kubarikiwa, maana zaidi na kando yake hakuna Mungu mwingine aliye kama yeye. Haliganishwi wala hafananishwi na chochote. Yeye ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho wa maisha yetu. Bila yeye sisi hatuwezi. Mungu Bwana Yesu mchana tu wa leo. Asante Jehova. Asante Mfalme wangu. Unaweza. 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 Thank you Lord. Thank you Lord. Thank you Lord. Thank you Lord. For the same. Thank you Lord. For the fire through us. Thank you Lord now for your grace. Thank you Lord for your power. Thank you Lord for your anointing. Thank you Lord for your love. We thank you. We worship you. We magnify your holy name, Jesus. You are mighty Lord. You are Saint Jehovah. Asante Bwana Yesu. Heshima na utukufu na sifa nampa Bwana Baba. Heshima, heshima. Shinda waasi wote ndani yako mtakatifu, hamna giza lolote, hamna mawaa, hamna ufisadi, bali kumejaa rehema, kumejaa fadhili, kumejaa upendo, kumejaa uwezo wa kiungu ya kuokoa, kukomboa maisha yetu. Tukiwa mahali hapa siku hii, Bwana wa majeshi, imekaribu mkono wako, tumrudishie nini Bwana Mungu kwa ukarimu wote ambao umetutendea. Tutakipokea kikombe cha uokovu na kutangaza jina la Bwana kwa ajili ya neema yako juu ya maisha yetu. Mfalme, kama si wewe hatungeli kwa mahali hapa. Bwana, ni asante kwa wote ambao wameingia ibada hii. Asante kwa ajili ya neno lako ambalo Baba tunaenda kushiriki mchana wa leo. Atakayelisikia neno hili na kuliamini, maandiko yamesema ya kwamba unapotuma neno lako unalifuatilia ili ukapate kulitimiza. Haulitimizi kwa kila mmoja, bali unalitimiza kwa wale ambao wameniamini. Wacha ikawa siku ya leo kwamba kutapatikana mtu atakayeamini kwa ile neno, ili ukilifuatilia ukapata, ameamini ukapata kulitimiza. Unapotenda mwokozi, Baba anasema ni asante. Tukufu na sifa ni zako milele kwa matendo makuu ambayo umetutendea. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunaomba na atakuamini. Amen. Our Lord's Prayer.